Sasa hapo kwenye harakati ni kulamba tada hapo hivyo down chini tunacheki form gani ambayo maskuni zimejaa hivi hiyo bana kwa hivyo mkikamba unachukuliwa si unajua form ni gani asungu chote baada hapo kwenye harakati ni kulumbo tu hapo hivyo one time hii mlango je ifunguki alafu tena exit button niko mahali hapo hivyo kwa transfer nikiguza exit bana je najipata nimekuwa kidoli bana rada chafu hapo hivyo Skill of Anna to a back shot up in a couple of logging one time. We are down chin. Manzas, you want to kill it? I'm coming up to a damn good job about Manan. Zoo, Jomo, I got to go Zaki, I do a banner. Like in a pivo, Mamba Joka catches a car, yeah, Bana Joka, I'm too much. John, I can know that when I do an agent, I do banner Jatan. Anja kwanza tuchukuliwe. Alafu Emeni. Emeni aliona amekuwa changa manya jo. Kupatia ametumwa lobby. Wewe unajua sasa ni kupashwa na pashwa. Jo anaulizwa, "Eh, wewe radako eh bana. Ulinatupanda hapo hivyo kafala nini?" Anja kwenye harakati hapo hivyo ni kuchukuliwa tu hapo hivyo mbio mbaya jo maana hapo hivyo kudos mamba jo. Kudos. Alafu wajua hapa hivi nda hapa hivi mbele jo bana kuna makampura jo. Ushesikia makampura John. Unapushi kampura John na kuwai ujo mazei. Ni maprifa hatu anapiga hapa choka. Ame change. Hapo. Hapo nika kutene mikiku wa John. Hivyo nika ujo bana nilipeleka kwa lobby John. Kile kina chamalika hii mboka. Kata kwa lazo kutuzastiwa ujo bana tumalika hii kitu chapter pivo mbio mbaya. Kwenye ndege tu hapo hivyo tuna kwenye skilo yuko pochi pochinki katambe jo bana ndio rada ni gani baby molio mole tu amekula kambi jo hapo hivyo dai kupush mamba hapo hivyo ka kamneti jo bana kakamtoa nje kapele kwa lobby jo lakini lazima tupige revenge si unajua ni aje sungu today payard kama kawa kama down Wah, kuna kitumba kama jo, mneti jo bani na kuto hiyo design maze. Kwanza ile design hata usikiki. Ina vidole nika zimekonyoka jo. Nikuwa nacheza na vidole nika kidole moja mbuko. Kiko kwa mkono bana jo. Sikia tu ma reaction za skilo jo. Anakuwa gana reaction zingine jo zimeenda shule bana. Hizo ma... Zaza mesikia fit jo bana. Alikuwa kapele kwa lobby, lakini joo number 4 katokea hapo hivyo joo kakua rescue team number 4 kawaiwa. Lakini huyo, huo ni hadi lobby, wa hizi yoko. Haa, rada chafu joo bana tubebaki mtu mweze. Hata si atukai sana, atukai sana. We, mina kwa mbibe zenye tuko joni kunare jo bana, maskodi ziko side zote bana. Ukajaribu toka hivi inja kidogo unawaiwa, kuna toko kwa roof bana. Maze jo usiki bana jo nilifanya upuzi jo. Niliskopin kafala jo. Niliskopin manze unajiana.
Manze niligoje waingie tu venye waliingia kijani nikajua hapa hivi ni rada safi. Sasa hapa hivi ni kuwa ya nje jo bana. Venye tu waliingia kijani hivi. Mi maze jo mtu wa kwanza mwenye niliona jo bana niliscopin. Jamasi alibonyox manze simuoni kwa scope bana akona huko jo. Siva nivyo tulienda galobi jo. Sungu chole za sungu jomaya kwa hivyo kupele kwa lobby jomaya na game ingine tukayanza hivyo mbio mbaya. Pale hivyo mbele unachikikilo tuwa kukonya rakati tuwa kukwena pigena kaskubi jomaya mbusha mtu mjamu lakini jomaya Kwa mbali kidogo na bakituwa hivyo mbile kwa lobby tu mbio mbaya. Lakini hivyo revenge lazima tufanya usio. Wansa sungu chole za sungu jomaya jomaya. Ai kwa ni rada ni gani jomaya pata tuwa hivyo kwenye kwenye reviving ya kwanza ya kula mkia kwa msafi wewe kwanza wewe. Rada ikakuwa ndio hiyo jo bana au hivyo ukaenda tu lobby tu roho safi. Alafu mimi kwenye ile harakati jo mimi nadai kujikataiza na beju hata niko peke yangu jo bana squad yangu mzima iko down. Niliona squad pale jo. Mwana squad nikajua ai. Nyuma naenda kupiga set hapo. Sasa kwanza ni lundi jo kwanza nirudishe kierere na huku hivyo nyuma jo juu sijui rada wasi anaweza kuwa kwa fit mbaya. Ai sasa hivi ni goje mtu atakaa mbaya ni mshoi ile kitu jo bana nifanye ile kitu jo one time. Huyu wali jibaya makwende. Piga nokia ke safi. Alafu pele hapa lobby kwanza jo asikia mikao tajikunia jo. Kuweka pressure. Na hapo joka na uma jo. Awe nipe hizo sensitivity bana. Mimi YouTube bro. Anaenda anachokoza watu anafunguka. Sasa hizi anabia kuna boys aliamua atapush maze jo. Ako nyuma ile mti. Sasa mimi najaribu kumkula na wangu wa share hapo jo. Lakini kuna mse bado sijui alitoka wapi na ndai na sijui alifikaje huko. Kuna boys mtangu jo alifika na alidai kuja kunipush na kidae jo. Nashindwa rada uja cheki jo. Uja mimi naonekana mbijitambua, Unaje kwanza na kuja naruka ruka ruka sijui nini hapa. Rada safi jo kwanza nokia yake safi la cheki alafu na chiki uja maana niko ja pale na kuheshimu. Lobby life. Cheki. Uja maa dae kupele kwa lobby na nikona kimoli jo. Uboeza dae kupele kwa lobby nini. Acha kwanza tumfanya barbecue. Apo hivyo one time. Tumelize shughuli kwanza jo aniondoke yo pressure iisha jo. Lakini wajua bado kaguoko bana ndio kameanza. Kuna squadi mine mekulo. Kuna check ya hivyo kwanza nikona rhythm 35 jo bana za info. Lakini lazima nibatisha kwa kwa damu za hivyo. Hapi hapo hivyo kina kumoja. Kimenda shule. Asa hapo hivyo ni kutafuta amo jo. Lazima kwanza ni loot hapo hivyo piga smoke moja clean. Kwanza kuwa baline kwanza jo. Hapo hivyo one time. Looting tu hapo hivyo mbio mbaya sunajua form. Nishama niza looting jo bana nika fall back yasi jo juu nilisikia bana jo kuna mabozo amekuwa recall. Asa ujamaa amekuwa. Ume recall ona kama kumaliza ngori nini. Do you know I am low? Kwanza pivo piga za toka first person waka headshot za pivo kama enda lobby mbio mbaya. Kuna kuwa headshot. Sinajua nikuwa solo hape vini kifanya blanda tu nikuenda lobby. Alafu unajua ni aje. Kuna squad ili muo kujo. Kuna squad ili muo kujo. Kuna squad ili muo kujo. Inanidai mbaya. Inanidai mbaya. Na kuambia ili nipeleka mbio kaka braza. Mi manze jona niko solo joko. Wacha katambi hapa vini masmoke manguashe jo kuzitupa jo. Unasikia mafootstaps zinakuja hapa mtu azikagaka naeza jibiji. Mtu naeza jifanya nini jibielela jo. Mtu naeza jikunia hadi jo bana. Sikia masteps zinamwokalize jo bana hadi nashuna utaduwa. Wow, wali kujo.
Ujamboki bana japo singe survive jo bana. Ah, hit the like button. Don't forget to share and subscribe bana. It's a so good day, players. Mtajua janda. Mtajua.